Nafasi nayo ikafika ya kumtambulisha mkewe, kwanza sharti ya apige magoti mbele yake. Takatifu, pokea sifa na utukufu, heshima, shukran na uwezo mbele katika kiti chako cha rehema, juu mbinguni nako duniani, milele na milele. Amina. Akimpa salamu maalum zinazofahamika kama salamu za Yesu. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Vikala kala kwa Yesu. Na baadaye kuwatambua wanawe saba walio na majina ya malaika na mitume. Angalia mbele huko. Bi Malkia Benjamin nikiwa na usawa wake Yesu. Wapili ndio ile naye nabii Enoka, msichana wangu wa kwanza, mwana wake kondoo. Watatu naye ni chemadaru mkuu malaika Mikaeli, anayesimama upande wa wana wake. Na wanne naye ni malaika Mariamu, mamake Yesu, akafuatiwa na malaika Samsoni mwenye nguvu. Jinsi mnayemuona ni mtoko, lakini katika ufalme wa mbinguni naye ni mtu mkubwa. Asante, ni mimi ndio Yesu kwa maandiko. Kinzi yanavyonena, maana ni agano lake Baba Mungu. Hata hivyo, kulingana na jirani yake ambaye ni mwalimu, amemuona kikuwa alipata elimu hadi darasa la 8 na anajulikana kama Eliud Wekesa. The brother, their parents had died, so the brothers wanted to use part of their land to educate him, but he reasoned that they misuse the land when he's away. So he said he wanted to be a farmer and started farming. He refused second. Naam, huyo ndiye Yesu wa Tongaren. Na hayo ni makala ya Yesu wa Tongaren.